wengi, lakini umefocus na washikaji sana most of time. Mimi nafikiri pia na wao ni watu ambao wanapenda kufocus na watu fulani. Walikuwa tu hawajapataga mtu ambaye anaweza kufocus nao kama ambavyo mimi nimefanya. Kwa hiyo ni kitu kile kile tu. Ah, kwa walichokuwa natafuta wamekipata, kwa hiyo waendelee kukifanya hivyo, si ndio? Eh bana, Motribe, tuambie, how is game right now, bro? Game is okay. Kama unavyoona nimeachia EP yangu, baba yako EP, ni EP noma, EP bora. EP noma sana, yeah, for real. EP ambayo ina hadhi zote za kuitwa EP, imenyooka. Yani game ni nzuri kwa kweli. Kama hivi unaona tunatengeneza challenges ambazo watu wengi wanatafuta nafasi, pia wanapitia kwenye hizo challenge. Tunawapa vijana ajira, kama unaona wanatudis na wanapata nafasi ya kuishi mjini. Yeah man, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. That's good. Yeah man. E bana, kuna time ilifika ulikuwa na management ambayo ilikuwa very strong, ika kuleta town sana, plans zilikuwa ni mengi sana. Movement zikaendelea, hatusemi kwamba ulipoa, lakini kuna time ilifika tukawa tunataka tuone sasa ile plan ambazo ulituambia. Tushafanya several interviews mimi na wewe, tuka discuss mambo mengi kuhusiana na management. Still bado unayo ama ilikuja kuflip? Sasa hivi napiga kama money alone, lakini management ujue ni watu, sometimes wanakuwa wanaamka wanasema inabidi tupige kazi kama hivyo. Lakini by that time tulikuwa tunapiga kazi na management ile ambayo tulikuwa nayo mimi na Lunya. Baadaye mimi nikawa nimetoka, nikawa napiga kazi na Aba. Baadaye Aba Music baadaye ikawa imeflip, kama si ndio tukawa tunajitafuta kama hivi sasa hivi, unaona tumeanza kuachia kazi kama solo. Ni hivyo, yani inakuwa tu sometime mnakuwa mnaanza kucheki biashara zinavyoenda, mnaona kabisa kwamba hapa tunaweza tukapoteza time au laba time ya watu ambao tunafanya kazi ya kuwao kuwa free kuanza kufanya kazi kwa kujiachia, inakuwa bado haijafika. Kwa unaona kama bana, mimi nikiendelea kukaa hapa nitapoteza time, kwa unaamua kupiga miguu miwili mbele, unaendelea kujitafuta kama hivyo unavyoona. Big rappers wanakutaja mara nyingi sana kwenye Twitter, ukifanya nao interviews, yeah, wanakumention kama mwamba mwenye punch sana, una mistari, una talents, una ubunifu kwenye rap industry. Hiyo hizo comments ukizipata zinatengeneza motivation more sana, zinatengeneza motivation, kwa sababu kizingatia sisi ni madogo tu ambao my brother kama walitu inspire. Kwa hiyo walitu inspire, afu na sisi leo hii tunafanya vitu ambavyo wao vinawapa furaha, ni kitu kikubwa sana. Yaani okay, kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi kuwa na watu kama wale, that's why sipendi kuona watu wakiwa na disrespect, kwa sababu pia ni watu ambao walitupa heshima, walitengeneza barabara kwenye nchi ambayo leo hii tupo. Tumejua masuala ya muziki unalipa, tumejua masuala ya fame na raha zake, na tukatamani kuwepo, na mpaka sasa hivi tuko kwa sababu yao. Umeelewa, mimi inanifurahishaga sana na inanipa amani sana na inanipa nguvu ya kuendelea kupiga move. Bao sio? Yeah man. E bana, Motribe, tunataka tujue kitu kimoja. Yeah. Unahusishwa sana kwenye kubebwa au kupewa lift na weusi, yeah, which is not bad kwa mtu yote. Ndio maana tunasema we need support. Bana, yeah, ni support inakuwa hiyo. Yeah. Na wengine wanakutumu kwa kuchagua upande, kwamba maana mimi weusi tu, yani mtu mwingine weusi tu ni aje. Unaweza kuitolea maelezo kidogo? Kwenye ngoma yangu hapa nimesema watu wa Arusha mara tunabebana, michongo tunapeana, mnashangaa tunavyofanya hivyo kwa sababu si tunapendana. Nyie mkipanda mnalogana, kidondoka mnachekana. Ndio maana wao kunifikia mimi baadaye sana. Oh. Yaani maana yangu ni kwamba sisi tunakuwa tuna ile love ya kweli. Yaani tunakuwa tumetoka A town, kila mtu anajua bana Motraiko town. Utaona simu za my bro sometimes. Wewe unaendeleaje? Uko poa? Mambo ni fresh. Hata kama nisipoona simu najua ananiwazia mema. Hata nikikutana nao, hata nimefanya hii kitu kama hii, nimeona hata mtu kama Joker post. Alikuwa hawajui, hawafahamu. Na watu wanavyoongea hivyo kwamba tunabebwa ni kwamba wanatafuta pa kutokea kwa sababu moja. Mimi na time ndefu sana sijaonana na mama bro. Mimi najipambania mwenyewe. Naangaikia game yangu kwa upande wangu, lakini najua pia hata na wao kwa waliko wananipambania kwa namna moja au nyingine, hata kwa kuniombea, kwa sababu tuna love. So mimi nikisikia watu wanaongea hivyo naona tu ni wanatapatapa, kwa sababu hata na wao pia kuna nafasi wanapewaga, wanakuwa wazitumii. Okay. Yeah man, ukizingatia sisi tumetoka mkoani, tumekuja hapa Dar, hapa ni kwao. Kwa hiyo ilibidi fursa iwe ni ya kwao. Kwa hiyo tunabato tu ile ni aje, tunatafuta nafasi na tunapata nafasi na tunaendelea. Eh, tunatumia nafasi ambazo tunazipata. Basa, sasa Motrae, imefika time sasa Motrae amefika ile level ya pengine kuna hawezi kusema, lakini 45% labda wanakuogopa, wanaona ujamaa mbona anatia miguu kwenye viwanja vyetu, anatimba ambako tulikuwa tunahisi kwamba tumeka territory. Anabomoa, anasema, aanyi, ukijibu anajibu. Unajua imetengeneza hiyo controversy na
That's why imetengeneza ka upande kwa mabara. Nimesikia hata kuna track moja ilikuja hapa ya underground unasema ukini diss na muita Motra vitu kama hivyo. Yes, yeah. Inatengeneza confidence. Yes, kia natamani nisikie. Yeah. Nafikiri nitaitafuta nitaipata hiyo kwamba ukitu diss wanyonge tunamuita Motra kuna namna wana trust kwamba umefanya na umefika imekuwa, si ndio? Tour ya Motra sasa kwenda kuonyesha watu mikoa mbalimbali kwamba this is Motra ambao tumefanya na jitahidi kufanya, plani yangu ni hii, tunafanya lini? Nafikiri tuanze soon kwa sababu kama uliona before sijaachia EP nilifanya tour nikaenda Arusha. Ujue ni mkoa wangu ule, nimekuwa pale, nimezaliwa pale, talent yangu ilianzia pale. Kwa hiyo nilikuwa narudi kwa watu wangu kuwaaminisha kwamba bana kule tulipokuwa tumeenda kupapambania panaendelea fresh. Nikatengeneza hii documentary ile kama uliona since day one ile. So soon as possible kwa sababu hiyo ni mipango. Siwezi kuongea hapa kwa kudanganya watu, lakini niko kwenye mipango hiyo mimi pia ya kutengeneza tour ya kwenda mikoani kuongea na watu wangu na kufurahi nao pia. Yeah man, kwa soon tuendelee kunifuatilia, watajua lini tunaweza tukaanza hizo tour. Kwenye rap industry imekuwa na mitazamo tofauti na uzuri tuna rap na utatuambia. Watu wamekuwa na watu wa hip hop na rap wanapenda sana albums. Yaani mazungumzo yao ni albums. Huwa wavutii sana ni EP. Watu wa kuimba na wanaofanya tracks nyingine wanasema EP pia inaweza kutengeneza namna. Leo Motra umetoa EP. Ndio. Ilikuwa ni best kwa muda huu kutoa EP kuliko albums. Mimi nafikiri kikubwa ni kuangalia biashara kwanza ilivyokaa. Unajua shida sio kutoa nyimbo. Unajua hata mimi watu wengi wanakuwa na wasiwasi na wanakuwa na mashaka na uwezo wangu kwa sababu nina nyimbo chache kwenye rotation. Na yote hiyo ni kwa sababu mimi sitoi tu nyimbo. Yaani mimi inabidi niwe na mpango mzima, nimejua kabisa naweza kuuza nyimbo zangu kivipi, zinaendaje, zinarudisha mrejesho gani ndio ili niweze kuachia nyimbo. So ukiona kama hivi mimi naachia EP ni kwa sababu nimejipanga na nimeitengeneza kwa mfumo wa EP na kuhakikisha wimbo namba moja mpaka wimbo wa mwisho ni nyimbo ambazo zinaendana kuanzia theme. Ukisikiza wimbo wa kwanza mpaka wa mwisho zinaendana theme ya kuwepo kwenye ile EP. Ikifikia wakati wa kutengeneza album nitahakikisha pia na kutengeneza kuanzia wimbo wa kwanza mpaka wa mwisho. Unajua hata ukisikiza nyimbo zao ambazo ziko kwenye album kwamba ni album, nyingi sio album. Ni mkusanyiko wa nyimbo, yani inakuwa ni MP3 fulani lakini sio album. Ujue album bro ni kuanzia beats, kuanzia theme ilivokaa, the way ilivokaa. Inabidi kuwe kuna ngoma flow ya track kuanzia track namba moja mpaka track namba 5 zinaendana na title labda ya album na nini. Sijui unanielewa. Yaani lazima kuwe kuna kitu kunaonesha. Kwa mfano ukiangalia baba yako EP ni EP ambayo inaonesha kwa nini mimi naitwa baba. Yaani sihitaji mimi kukuonesha kwa nini mimi ni baba yako. Ukiingia tu ukisikiliza unajua kabisa nimekuwa nikipata request nyingi hata za nchi za nje. Leo nilikuwa wakati nakuja nilikuwa na chat na mabro wako mbele. Wananiambia ni ukisikiliza EP ya baba yako unajua maana gani. Yaani sina una namna au una haja ya kuendelea kuexplain kwa nini mimi ni baba yako. Yaani huwezi kurudi kuniuliza maswali yani kwamba mimi wewe ni baba yako kivipi. Sio umeelewa. Kwa hiyo kuna namna lazima kuwe kuna yani mimi wakati natengeneza EP hata before nilikuwa nasemaga mimi sitoi tu album kwa sababu mimi ni rapper, eti nitoi album kwa sababu watu wanatoa. Mimi natoa kwa sababu ya namna ambayo imekaa kibiashara. Kama juzi uliona nimesign na B Extra kwa ajili ya kupush kazi zangu, kupublish na kufanya distribution ya kazi zangu. Lazima iwe kitu kama hicho afu ndo kuona nimeachia hivi. Kwa sababu kuna muongozo ambao unaendelea kwamba hizi ngoma zikishaenda mbele kuna lolote, kuna namna yoyote. Inaweza kuwa inatengeneza, si ndio? Yeah, kwa sasa hivi umekaa kwenye comfort zone kwa sababu ulishokuwa unakipambania kwa muda mrefu kuanzia masua, kuanzia ma freestyle, kuanzia nini? Kibonyesha direction. Swala lipi ambalo limebaki kuwa gumu kama rapper wa Tanzania? Yaani ugumu unakuwa wapi pale? Kuona kwenye stages mbalimbali, endorsements kiasi, tuone unafanya tour, tuone nominations pale, inakuwaje? Bado pia nakuwa mgumu sana kulalamikiaga vitu kama hivyo. Nafikiri ni mtu mwenyewe kujitengeneza na kuzitengeneza hizo opportunities. Ziwepo karibu na wewe kwa sababu kwa nini wale wengine wanapata? Nafikiri kuna namna wanajiweka karibu na watu. But historically sahihi kwa rappers wa chache ambao wameweza kupata nomination ambazo ni currently ni oldies kina AY, FA,
brothers wakina Joe, you understand wale wale wa, wa kitambo. Lakini new cuts kidogo imekuwa ina au ni muda. Nafikiri it's all about time. Hata si ukiangalia tunaongelea tukina Joe kina nani, lakini ukifuatilia wana miaka mingi kwenye industry, wamefanya wameteseka nao muda mrefu kufikia kwenye malengo, kufikia kwa leo wako hapo walipofikia mpaka kuitwa ma legends. Kwa hiyo it's all about time, it's all about kuhaso, kupambania jambo, kutafuta hizo njia opportunity, kuingia chimbo baada ya chimbo. Mimi spend sana kulalamika kuona kwamba eti watu wa support wafanye nini. Ikifika wakati wata support tu, ni kufanya mpaka siku ambayo wataona wenyewe kwamba sasa wacha tu support, kwa sababu bana ime huu jamani over. Okay. Yeah man. EP ina collab na artist yote. Yeah, EP kwa kwanza mwanzo ni kwa nataka nifanye mimi kama mimi, it's my first EP, kwa hiyo ni mwanzo wangu wa kwanza mimi kutoa ngoma ambazo ni zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni ngoma ambazo nimeplan kwamba ilikuwa kwetu na IP ambayo ina ngoma zangu za kuonesha uwezo wangu nini, ndio maana ikaitwa baba yako. Lakini tayari kwa kuna wimbo unaitwa Waue, imefana na jinako. Ujue hii idea IP nilipewa na mtu anaitwa Sangoma na Devi Makode. Tumika studio pale tukapokuwa ni inabidi utengeneze EP kipindicho na karibia kuachia weupe. Kwa hiyo tukamwambia basi EP itakuwa na theme ya weupe. Kwa hiyo tukaachia weupe ili itakayofuata iwe ni EP. Umeelewa? Lakini baada ya kutengeneza vile EP ya ngoma moja mpaka ngoma namba 4, kukaa kuna ngoma ya Waue ilikuwepo tayari. Kwa hiyo tukaona kabisa hii ngoma ya Waue ina fit kukaa pamoja nimefanya jinako. Umeelewa? Kwa hiyo na jinako ubaya wake ukishampa kwenye ngoma yako labda apige tu idea inakuwa tayari amekaa, yani hamna mtu mwingine anaweza kuja kukaa hapa kama hivi. Alamaliza. Yani ndio inakuwa ndio shida. Kwa hiyo kabidi kwamba bana bro akae pale. Ngoma ambayo nimefanya namba 6 ambayo niko na Jaiva na Baita tulifanya B hits pale kwa my man Black. Baada ya kusasa kwa tumeshakuwa na EP imeshakamilika, Devi kashapiga track namba track 4 pale, track 3, track 2, moja mfanya Elliot mzungu fulani mshikaji wetu, afu namba 2 ndio hiyo Waue ambaye mfanya mtu anaitwa Old Paper. Sasa EP ikawa tunaona imekamilika na ilikuwa ina bonus track ambayo ni namba 7 ile weupe. Lakini tukakaa tukagundua kabisa kwamba hii EP kuna ngoma inapelea. That's why tukaeka wape. Ambao wape nimetengeneza recently tu, ambao nimefanya pale kwa Blacky. Tupukana Amibi pale bana bro akaona bana hii inafaa kabisa kukaa kwenye EP kwa ajili ya watu wa club wanabeng na goma la wape. That's why kwaipo na hizi ngoma pale. Lakini kolabo ni hizo mbili tu, wape na Waue. Lakini hizo zingine nimepiga mwenyewe kama unavyojua. Okay, so far kuna... Na bila kusahau ngoma namba 7 alipiga Mr. Tita, shout out kwake pia. Okay, alitengeneza. Kwa hiyo ina kolabo ya producers kadhaa. Umetengeneza EP moja, sio? Hizo ni blessings man. Nasikia umetaja majina fulani, Hamibi umetaja, Titach umetaja, kina Devi Makords umetaja, watu wengi. Umetaja mtu anaitwa Old Paper. You understand? Umetaja mtu anaitwa Elliot ambaye ni mzungu fulani mchizi ambaye naye amepiga saxophone kisikiza kwenye nyimbo namba 4 pale. Kwa kitu kikubwa kuna mtu kama Black pale, Black album ina blessings zote. Yeah, kabisa. Kuna sentence umesema hauko ready sana kulalamikia mishe. Yeah, yeah. Na hii imekuwa ni tofauti na artist wengine wa hip hop tukiwaita kwenye interviews, tukiwa tunafanya nao interviews. Wanalalamikia sana kitu kinaitwa system. Mimi nafikiri Ruge aliyo kusemaga ukiwa huwezi kuendana na system, tafuta system yako. Kwa ni namna tu ambavyo unaweza kukaa kwenye system ukajua kwenye system kunataka nini. Kama mimi siwezi kuendana na system, inabidi nibadilishe nitengeneze mfumo wangu. Kwa mfano watu wanasema hip hop ngumu nini ya ilipi na nini. Kuna mtu anaitwa Nashemsi unamwona anaenda Marekani mawapi, hapo matuzo yeye anafanyaje? Muona bana Maalim Nashi yeye anafanyaje? Kwa hiyo lazima tujifunze kwenye vitu kama vile kwamba umeshindwa kuendana na mfumo, tengeneza mfumo wako. Usilalamike. Yaani ukishalalamika ukaona huyu anabeba huyu anafanya nini, unazidi kupoteza muda. Unazidi pia kuonekana wewe ni mlalamikaji kuliko kutizitafuta fursa. Kwamba mimi ni kuogomba hao wanaopata wanafanyaje? Mimi nafanya. Nitaenda mbele, nitaenda front, nitafanya hichi. Hicho wanachokuaga wanakiongea watu wengi, unagundua kabisa watu wengi wanakuwa tu ni waoga kufuata fursa. Dao sio. Yeah man. Bana questions kutoka kwa fans. Anasema Motra the future, hiyo kuyako ni poa mazee. Na actually gym kidogo naiona kitambi kwa TV. Yeah. Basa ina noma. Yeah. Hiyo nafikia naifanyia kazi. Jamaa anasema Motra,
ifike time mistari kwa vina irudi kama TV show. Imefika yeah. time yako sasa kuwa na TV show yako. Habari kwa vina. Habari kwa vina. Ameandika mistari kwa vina. Yeah, iwe yeah, TV man. Show ambayo pengine tatoa platform kwa rappers wengine. I think wewe ni kiongozi mzuri wa rappers ambao ni majunior. Kabisa, kabisa. Mimi nakubali. Swala kupa challenge kuwa na show ya TV. Idea nzuri sana inabidi nianze kuifanyia kazi. Inaweza kufanya hivyo, si ndio? Yeah, asema kwa producers ambao umewataja inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kupasua. Lakini swali langu ni aje kuhusiana na nominations za tuzo za Tanzania. Are you happy? Ya, unajua kikubwa ni kuanza. Mi kuliko nilalamike kwa kitu ambacho hakipo, bora kiwepo, tutafute mapungufu, tuyafili yale mapungufu. Mm-hmm. Ya man, kwa hiyo kwa sababu zipo tunaweza tukaanza kutafuta sasa I'm not happy or I'm happy. If I'm not happy, why? Tuanze kuangalia sasa tunafanyaje ili kwa ajili ya kuzirekebisha ili sasa na sisi tuwe happy. Motra ni noma, mistari yako ni hatari sana. Nikisikiliza huwa na feel na inakuwa na confidence, au sio? Yeah, a little brand. Oya vipi Motra, mbona una pete kwenye mkono? Yeah man, sinajua. You get marriage bro. Hiyo ni mambo ya personal life, lakini jua tu kabisa kwamba mimi ni mjomba fulani ambaye mimi ni lover boy. Ni kilove na kwa niko kwenye love. Okay. Yeah man. Jamaa anasema Mutrami, nataka nione umefanya track hata na top figures watatu, mfano Alikiba, Diamonds ama Harmonize. I think una content ya kuwapa apart from mapiano na vitu vingine. Can you do that? Nimependa sana hiyo. Ya tuko njiani. Alafu pia inabidi watu wengi wajue kama mimi pia nina ngoma nyingi na wasanii wakubwa. Ila it's all about time. Nafikiri ndo time yake ya kuziachia sasa hivi sasa. Jamaa anasema wewe, kuna time nilipita studio kama una gangster, una store kubwa sana ya tracks. Yeah, man. Lakini sijajua kama una mpango nazo mpaka leo. Kama una mpango nazo, basi fanya hata EP nyingine chap chap, mambo asiwe mengi. Shukrani sana. Bitu ongea na bwana Mona pale kwa sababu it's been a while tumeondoka pale, kwa hiyo inabidi turudi pale tukaongea naye tujue tunafanyaje kuchukua mangoma pale tuyaeke kwenye mifumo watu wayapate. Oya Motra, unaichukuliaje kama watu wakisema hizi diss track ambazo unazitengeneza ni kama kick ya kuboost michongo kama pia alivyosema kwenye track yake? Mimi nafikiri biashara ni the way unavyoiweka. Biashara yote inahitaji matangazo. Kuna matangazo gani unaweka kwenye nyimbo zako, kwenye biashara yako ili iweze kuwafikia watu? Kwa hiyo watu wakipenda diss track watasikiza EP. Kama umeona hivyo, hiyo ni biashara, ni namna ya kuifanya biashara yako. Kwa hiyo na yeye pia atafute namna ya kuifanya biashara yake, ana EP nyingi na album nyingi na hatuzijui kwa sababu wamekosa namna ya kuzifanya ziwe ni biashara. Bana, kuna mheshimiwa mmoja hapa, star mtaja jina kama alivyoomba, lakini ni kiongozi wetu wa nchi anasema ni wakati wa Motra kufanya sasa freestyle ya sensa. Mheshimiwa, ngoja upate jibu lako bana. Mimi hizo ndo sasa ndo tuko tunaongelea masuala ya fursa. Ukiona kama hivi, hizo ni fursa zinakuja kwa sababu kuna vitu unavifanya. So mimi inabidi mheshimiwa tuongee tujue tunafanyaje swala. Okay. Hiyo ni swala dogo sana. Swala dogo sana lakini sasa liende sasa. Inabidi tulifanye, tuliwasilishe lifike mbele za wakuu, kwa sababu sometimes unaweza kwa unalifanya afu linaweza lisifike. Kwa inabidi kama mheshimiwa hivi to keep in touch afu tujue tunafanyaje ile swala lile. Mimi kazi yangu ndogo kulinki mchongo ya, tu kabisa mzangu. Bana jamaa anasema inafika time rappers wengi wanaingia kwenye madawa kulevya na kusingizia sana sana hii kitu inaitwa mental health. Yeah. Yaani kama hawako sawa na nini, wanakuwa ni madrug dealers na vitu vingine kibao. Yeah. Unaweza vipi ku maintain life lako la kawaida? Bana, mimi nafikiri ni kujifunza kwa waliopita. Mimi nimekuwa karibu na mtu kama Godzilla, nimemwona last time mara mwisho, watu kama kina Ngua walinispire, watu kibao kina Chidi Benz, kina nani walituinspire. Lakini hapo hapo kina FA, kina AY, kina Jomakini, kina nani walituinspire pia. Kwa hiyo wanapenda kupimanisha mambo. Wao walifanya nini? That's why napenda kukaa na mamento kama wale ambao wanaweza kuniambia bana Motra, ili usipate vitu kama 1, 2, 3 inabidi ufanye 1, 2, 3. Kwa hiyo mimi kwenye hilo swala namuomba Mwenyezi Mungu azidi kunisaidia, sababu anasema never say never, ila kiukweli mimi ni mtu ambaye huwa napinga sana hivyo vitu na ninapambana navyo kwa wakati mkubwa sana. Yeah man. Basa ina noma. Sasa jamaa anasema mimi ngoja kwanza hii nitoe shout out kwako kwa sababu unajisifia kitu ambacho unacho tofauti na rappers wengine wanajisifia kitu ambacho hawana. Yani mentality. Yeah.
kujiona wanaweza kufanya jambo kumbe hawawezi. Yeah. Nafikiri mic na beats ndo kila kitu kwa rapper. Kabisa, kabisa. Anyway, jamaa anasema oya Motra, unajitahidi sana videos na zinakuwa ziko sawa. Nani huwa anaandika script? Mimi mwenyewe ni script writer. Eh bana, ni cheki kwenye DM kama ni script writer. Unaona kuna EP imetoka hapa inahitaji ma script writer wa kutisha hapo ili tuweze kuua videos zinazokuja. Kwa sababu kuna moja ya video ambayo nimeifanya tayari ya EP inatoka soon, kwa hiyo tunahitaji videos zingine. Hebu ni cheki bwana script writer kwenye DM yangu hapo sasa hivi. Na usiwe. Yeah, inanipa time kidogo ya kuchambua maswali kwa sababu kuna mengine personal mengine ni aje. Lakini yote kwa yote ino kumba Motra unaweza kwa Ford, au sio? Yeah. Anasema hivi, kuna achievement yote ambayo ushaipata kwenye rap game ambayo pengine inakutia moyo wa kuendelea kufanya muziki muda wote? Kikubwa ni wao wanavyozidi kunipokea kama hivi, na kwa natoa kazi zangu wanazipenda, wanazisupport kama hivi, kwenye interviews kama hivi napewa nafasi. Ni kitu kikubwa sana kwangu kwa sababu najua hii ndo moja ya vitu ambavyo nilikuwa natamani kuviachieve for a long time. Unajua kuna kipindi sisi tunakuwa kwenye mziki, unatamani kwenda hata kwenye interviews, unatamani kupata hata mtu akurekodie, unapata mtu anakurekodia, anakupa beat anayotaka, afu sio ambao hata umeichagua, inabidi tu uimbie hata kama sio nzuri kwa sababu tu hauna nafasi. Lakini kuna kipindi kama hichi unaenda kwa mtu kama Tachi, kwa mtu kama Dave McCord pale, kwa mtu sijui kama Kimambo, sijui unaelewa, watu wangu kama kina Black, kina nani, kina Hamibi, unapata biti ambayo unahitaji, unaifanyia kazi nini, mambo yanakuwa yanaenda. Hivi ndio vitu ambavyo nimeviachieve kwa sasa hivi vikubwa. Na ni ndio movement, na ndio pesa ambazo zimeenda, na ndio pesa inapokuja. Kama juzi umeona nimesign mkataba pale wa B Extra, mambo ya distribution na mambo ya publishing, ni vitu vikubwa ambavyo wasanii wengi wanao hawavifahamu hivi vitu. Yeah man. Kwa hiyo hivi moja ya career ya vitu ambavyo nimeviachieve kwenye career yangu ni hivi ambavyo unavisikia sasa hivi, na utaendelea kuviona vitu vingi sana. Sababu maisha ni hatua, hamna kitu kirahisi. Ukishagundua kama hamna kitu kirahisi, hata wewe hautapambana kiurahisi. Ukiamini kwamba kuna vitu kivirahisi, utapambana kwa ugumu. Ukiamini kwamba kila kitu kizuri kinakuja kwa ugumu. Big time for you bro. Bina shukuru kwa kuwa na conversation. This is not an interview, imekuwa ni conversation. Tumefanya discussion moja safi. Yeah, and I think tulikuwa tuna enough time wewe kuzungumza, tume discuss engo zote na nini. Yeah. Nafikiri next time tutakuwa tuna conversation ingine tena. Mungu ni mwema. Yeah, for me. Lakini mimi mwenyewe naungana na mwana aliyosema wazo la TV show habari kwa vina, pengine itakuwa ni platform ya kwako ya kuchallenge pia mashindano mengine Tanzania ambayo anaweza kuwa yanatoa talent na ukaboost na ikawa ni platform yako kama kina Lil Bow na watu wengine ambao wanafanya. So Motra bwana, mimi nikushukuru kwa kuja Daladala Beats. Nashukuru sana. I think next time. Sema wakati una stepa, bina nataka tuanze na track number 1 au sio? Hizi dakika 10 zilizobaki mimi nifanye chap chap ku preview. Kwa heshima, piga ngoma namba 5. Ngoma namba 5. Then ngoma namba 6. Okay, ngoma namba 5 ina A Town inaitwa. Ni A Town. Ina historia kidogo. Yeah, hiyo ni historia ya mziki wangu na hiyo ni namna ambavyo naipenda asiri, namna ambavyo na represent asiri, namna ambavyo kwa sasa asiri iko mabegani kwangu na kwenda kuipeleka Golgotha au Golgotha. Yeah, mzee. Basa ina noma. Oh yeah. Baba. You killing it.